kikao cha mwisho cha wakuu wa mikoa inayolima korosho, na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliuliza kila mkoa mnadai shilingi ngapi, na kila mkoa ulitoa takwimu, zilijumlishwa zikabaki bilioni 40. Pale pale Mheshimiwa Rais aliagiza zitoke leo hii bilioni 40 ziende kwenye mikoa. Nilitarajia kusikia wakulima wa korosho walikuwa wanadai kwa mauzo ya msimu wa mwaka jana wangekuwa wameshalipwa zote. Na kwa hiyo Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, kishamaliza tukio hili nenda bodi ya korosho pale. Jengo liko hapa. Ondoka na mtendaji wa bodi ya korosho, aende Tunduru akahakiki wale, ajue kwa nini hawajalipwa. Tunataka wakulima wote kwa madai ya mwaka jana yao yameshalipwa. Fedha ishatoka. Na kama hawajalipwa tujue zimekwama kwa nani. Kwa fedha ishatoka yote. Na mkoa wa Ruvuma ishapeleka na chama hicho kiko Tunduru. Fedha zimekwama kwa nani? Na Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, ukigundua kwamba wanaokwamisha ni viongozi wa ushirika, shughulika nao huko huko. Sasa madhara yake, wananchi wataendelea kunungunikia serikali, kumbe serikali ishatimiza wajibu wake. Na sasa tuna ubadhirifu mkubwa tumebaini kwenye AMCOS na vyama vikuu. Kutumia mashinere zako, kamati ya ulinzi ya usalama, wilaya, mkoa, kuchukua hatua. Mkoa wa Mtwara unaendelea na minada ya korosho, na mpaka tunapoongea jumla ya tani 67,000 za korosho zimeuzwa kupitia minada mitatu, na bei ya korosho imekuwa ikipanda. Bei ya chini zaidi ambayo tumeipata tarehe 31 ya mwezi wa 10 ilikuwa ni shilingi 2,468. Lakini mnada wa juzi wa tarehe 15 korosho imepanda hadi kufikia shilingi 2,890. Ni matarajio yetu kwamba bei itaendelea kupanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, korosho zote ambazo zimeuzwa zina thamani ya shilingi takribani bilioni 175. Lakini tunapoongea tayari bilioni 120 zimeshaingizwa kwenye akaunti za vyama vikuu na tayari zimepelekwa kwa wananchi. Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikisisitiza kabisa swala la local content. Kila mradi wa nchi unapokuwepo, ikijaribu kuinua wajasiriamali au wakandarasi wa nchini. Lakini pamoja na hayo, tumegundua kwamba wamekuwa na changamoto nyingi sasa kubwa katika masuala ya fedha. Na ndio maana CRDB imekuja na ubunifu mpya ambao leo hii tumeshiriki na utausikia katika maelezo yetu yanayofuata. Mheshimiwa Mkuu, tumegundua wakandarasi wengi wana mahitaji yanayofuatana. Kwanza ni kutenda, lakini tumekuwa na kasumba ya zamani ya kuomba dhamana. Unashangaa kuona dhamana ataitoa wapi ya kufikia mradi huo. Lakini wengi wanapata miradi wakipata kutoka aidha ya mashauri au mikoani au kwa wizara husika. Sasa benki ya CRDB imeamua kusema unapotenda huna haja ya kuwa na dhamana. Lakini ukitenda kuna ile performance guarantee tunakupa. Kuna advance payment guarantee tunakupa. Haya yote tumeyafanya ili wakandarasi na wateja wetu waweze kujiongeza kimtaji na kuwa kibiashara.